tunamfahamu Uhuru Ojode kwa kazi ambaye yeye mwenyewe ametenda, sio tu kwa watu wa hapa Ndhiwa lakini kwa jamhuri nzima ya Kenya. And I think that is a perfect example. Kama vile Ojode ule tunajua ndivyo amesimama, the stock must have been greater and better, and we believe that everything Ojode is just as much as his father was. And as ni kumshukuru Mungu kwa miaka hiyo yote ambayo amepatia huyo mzee, na tumuombe Mwenyezi Mungu amweke pahali pema peponi. Mimi sitaki niongee zaidi. Tuko hapa kwa sababu ya urafiki wetu na Ojode. Tumekuwa hapa mara kadhaa kufanya harambee pia pamoja naye kwa serikali, tumefanya kazi pamoja. Tumjua akiwa kiongozi wa heshima na kiongozi ambaye amejitolea kufanya kazi kwa nchi yake. Mimi najua ya kwamba hakuna askari mmoja ambaye ajui jina la Ojode, na kujua ya kwamba hata mambo ikiwa ngumu namna gani kule bunge, Ojode atawatetea na watasimamia, na atasimamia haki zao. And that makes us proud of his service to this country, both in parliament and indeed in the office of the president. Nikishika tu yale ambaye amesemwa hapa, yangu tu ni kuhimiza neno hilo moja la umoja wetu kama wa Kenya. Tujua ya kwamba chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Kibaki ni mengi ambaye tumeweza kuyaona hapa taifa letu la Kenya, na pia ni mengi tunaweza kuendelea kuyafanya ya kuinua hali ya maisha ya wananchi wetu wa Kenya. Tusiruhusu siasa ije kati yetu. Siasa itakuwa na wakati wake, lakini maendeleo ni ya kudumu. Na mimi najua miaka na miaka ambayo itakuja, kazi ya Mheshimiwa Rais Kibaki itaendelea kuwa na sifa katika taifa letu la Kenya, na hakuna kona la Kenya ambalo litaweza kusema ya kwamba hata kama yeye mwenyewe hajakanyanga huko, kazi yake imeonekana, na ni kazi ya kuunganisha wa Kenya, na ni kazi ya kuinua hali ya maisha ya mwananchi wa kawaida. Yangu tu niniombe tuendelee kuungana hivyo. Tuendelee kusema ya kwamba jukumu letu ni kutendea wa Kenya, lakini sio kujitendea sisi binafsi. Na tukifanya hivyo, ushindi utakuwa wetu sisi zote, tukijenga taifa letu pamoja, na tukihakikisha ya kwamba maisha ya watoto wetu yatakuwa mzuri zaidi kushinda yetu, kwa sababu ya kazi ambayo tulifanya wakati sisi tulikuwa kwa uongozi. Kwa hivyo, kwa hayo machache, niseme Mungu awabariki nyote, na tutaendelea kufanya kazi pamoja, na tutaendelea kujenga Kenya pamoja. Asanteni sana.